बढ़िया डीजे हैप्पी बर्थडे इसकी उकड़ा बात दे रहे हो मैं कह कमिया का गाप अति 16 23 वे राति तू आमा 23 वे बक्शा मार्क्स का भी तो के को डीजे ई ई नहीं शिया अभी 40 सो तकवा तेना डाई तीन दे हुआ छे को डीजे ई उसी पक पक इज मा क्रीम जा केक उने जा उका क्रीम डेरा क्रीम वाजे को मिक्स भी तू जिगिनी आपा ये क्या मजा का अंबिया तेरी की साना श्री क्वीन फ्रानी Ari sreki kwa maandamano akatuachia hii moja. Tafadhali, tafadhali, kama unamjua ama unajijua, tafadhali hii kiatu wararara hii hata uwezi jua ya right na left, inahitaji Supreme Court. Barai, hii inahitaji Supreme Court ikuambie ni gani iko constitutional right. Huyo dem akijima dem squeeze wala. Sasa hii ni nini sasa? Halafu nyi mkienda kwa maandamano, tafadhali acheni vitu zinaweza kusaidia. Unajua sisi tunapitaga hapo, mkimaliza tukipiga sakas, tukitafuta mamari hapo. Sasa tukaenda tukapata hii moja, hii itatusaidia aje? Mwenye hii gine, tafadhali TV iko wapi? Ulete hiyo kiatu kingine hapa. Hii kingine ina imis. Tufanyie biashara ama ni amna gani? Yes. So for similar person say high heels. The heels have it. Yani mademu naweza jaya tepea na hii kiatu hivi tau hivi. Na huu demu inaonekana zipi kwa huku kado ya alikuwa side chick. Lakini hawa tunajua dawa zao. Hata wakirigia machokora tao siku inafikaga. Hii times tawa inaangukaga. Unapataga dem tawa kana temea kama gara sopa. Kana simamisha chokora, diva mzima. Sasa nisaidie gama. Sini ukweli basirekwi. Wa. Mkienda kwa maandamano acheni kitu inatusaidia. Hii zingekuwa biri, ningepea mrepo hapa ende home nazo. Tunapiga sakas, ona vitu zingine tunaokota kwa akimkitoka kwa maandamano. Hii ni nini sasa? Huyu mtu alienda kununua hii dori. Akaenda vizuri kwa duka, nipatie dori, akapewa. Akauliza unataka ya mtoto? Hapana. Ni ya nini? Ya maandamano. Tuliokota hiki, kuangalia vizuri, pia nayo ilikuwa imepoteza kiatu. But hii kitu, we unabahati sana umeokotwa na mtu akakuleta Churchill show. Ugeokotwa na wale watu wa kudanzisha watu tao. Mnawajua, wale unawapataga hapo wanawanyang'anya pesa hivi. Dorini ya mzungu, lakini inaimbishwa kanungo, kanungo, kanungo. Uzuri wa dori kama hii, unaweza ifanya kitu unataka. Sababu for example, ukishika kichwa, inakuwa baunza. Ukishika hapa kwa mgogo, inageuka sponsor. Mrepo, shika sponsor. Nilimuokota university way, amesoma. Alright tena. Ni watu umeona venye tao kumeten squeeze. Hadi hata KICC squeeze, haiko attention venye inakuwaga. Iko tu imeachwa na tension. Unaipatanga Monday saa mbili. Iko tu hivi. Inajaribu kuangalia kama anniversary iko poa. Anniversary nayo huko imekaza. Imeangalia juu. Inafinyia tu KCC macho hivi. Haitaki kuwaona wakifika. Warai tena tension. Hadi afya center imekonda. Ndio maana siku hizi tumetoka afya center, sasa tunawashaga TV yetu archives. Nani amepita archives? Lakini zao walitucheza, TV haina sauti. Maandamano ndio inatusaidia juu tunaoraga picha kwa TV bila sauti, sauti inatoka live anniversary. Duru za kuaminika zinatoka wapi? Anniversary. Hadi tunaoraga nikawa walitucheza,
hawakuleta TV, walileta tu kioo yenye ina refract right kutoka anniversary. Tunaiona hapo. Sisi hatuwezi enda kwa maandamano, tunaionaga yote hapo hivyo. Wakili mtu kama Piento hawezi karibia maandamano. Unampataga hapo akiwatch hizo maandamano kwa TV amefunga macho hivi. Kimuuliza mbona umefunga macho anakuambia naogopa tia gas. Piento hawezi karibia maandamano juu kitu ilimwapenia mara ya mwisho. Haikuwa kitu noma poa sana. Piento alijifanya mjuaji watu wakiandamana huko, akaenda akajimix na makarao hapo hivyo kwa roundabout ya GPO. Akaigia hapo akaanza kung'ong'oa nyasi ya kidero. Anaing'oa naeka. Karao akakuja akamuuliza unafanya nini? Kamwambia nimeona kwa TV wanasema fahari wawili wakipigana na nyasi ndizo zinaumia. Piento hakujua fahari kumbe ni yeye na huyo polisi. Alipigwa kofi akanyunyizia hizo nyasi maji. Zikaumia ukweli. Tension tao kabisa. Mmetembea mayavi ni ukweli. Wale masriki wino wakuuza guo mnawajua? Na masriki. Wale wakuuza guo wanakuaga hivi. Pita hapo uwabie moja. Tiarara. Taona amefanya hivi. Maandamano ndio imezidi huku tao kabisa. Lakini nataka kuwabia watu wanaandamana siri moja. Mbona wako hapo hivyo? Wanasema uhuru must go. Wanasema hivyo. Sitaki kuwelea sana. Uhuru must go. Semeni go. Uhuru must go. Na wamesahau wako uhuru haiwe. Na wameiblock kabisa. Sasa uhuru atapitia wapi? Wanaandamana hapo. Lakini hiyo maandamano, kuna kitu ina lack moja. Tunakwala tunaona hizi vitu. Haina ile kitu inaitwa tuwa dadhati jedaruri. Naitao hivyo. Ile ya kama ni wanaume wawili, mwanamke mmoja. Ndio maana unapata kwa maandamano ni wanaume tu, wanaume tu. Hakuna juu wanarushiwa tear gas. Inafaa ikue tear gas mbili zinarushwa, shisha moja inarushwa. Tear gas mbili zinarushwa, shisha moja inarushwa, si ndio? Sasa shida ni juu tear gas zinarushwa biribiri, by saa 10 tear gas zikuwe zimeisha. Wabakishe shisha. Alafu sasa shisha zichukuliwe, zimwagiwe waandamanaji wageuke bashment. Waandamanaji walewe kabisa, shisha walewe mpaka waache kuona GSU, waanze kuona jeshi la wokovu. Asante kiweni sana Nairobi.